Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kwa majina naitwa Twaha Mdungi Nyanza. Na hii channel yako pendwa Faraja Yangu TV. Leo hii tumebahatika kufika maeneo ya Mbagala katika madrasa ya Najimu. Tumepata bahati na kitu ambacho kimekuwa cha kipekee sana katika tasnia yetu hii ya madufu. Dufu kubwa limekuwa la kubezwa sana, lakini kwa mara ya kwanza tumemuona Shekhe Mkoyogole akiweza kusimama na kutabahari katika ile dufu. Sasa kwa nafasi yake tuweze kujua kwa nini ameamua kusimama na tupate kusikia mawili matatu. Shekhe, karibu na salamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwanza dufu ni dufu tu. Ima kubwa au ndogo, lakini zina ile taratibu zake. Moja katika taratibu zake za dufu, yale maneno yanayosemwa katika dufu ndo mazuri. Yaani kuwa na kasaida zilizokuwa zinazoleta ujumbe maalum. Isiwe tu ovyo ovyo ya kuokota okota tu, hapana. Na wale isiwe ile ya kufata matamanio ya nafsi, ukachota mahali ukapesti, ukakopi na kupesti. Ukae kichwa kifanye kazi katika kutunga yale maneno, ili mradi ufikishwe ujumbe. Alafu na kutamayuri ni kama kawaida hivi, ndio tamayuri hivi. Sawa sawa. Kwa sababu uwezo ukasimama tu bila kutamayuri. Na hii ni dufu, na ndio hata wale waliokuwa wamekwenda walotoka kumpokea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawakutoka wale kwa wanatembea tu napiga dufu. Walikuwa kitamayuri. Na wengine wakashika mitende. Za mitende utashikaje bila? Kwa hiyo utaratibu ujumbe ndio unaotakiwa. Tusige zile nyimbo ya kijinga jinga. Tuna nyimbo zetu na sauti zetu, ndio hizo ambazo za kuzifuata. Ama kutamayuri hakuna labasa. Ndio kwa maana hata sisi tuna tamayuri kutokana na dufufu. Kwa hiyo inshallah tuendelee hivi. Huu ni mfano mzuri, tuendelee hivi na wengine tuige hivyo inshallah. Sawa. Mwalimu, kuna swali lingine ambalo wengi mtandaoni wamekuwa wakiliuliza, ambapo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka Makka alikuja Madina na akapokelewa na wakina mama, na kasida ya kwanza ilikuwa Talal Badru alaina. Sasa watu wengi imekuwa ni fimbo ya kutuadhibu sisi ambao tunashabikia ile dufu na kulifuatilia, na wengi wakidai kwamba dufu aliruhusiwa kupiga ni mwanamama na sio sisi wanaume. Sasa kwa nafasi yako wewe, unalipi la kutuaidhi na kutuambia katika dini ikoje na iko vipi kwa kipande wa dini? Mapokeo katika sheria, kile ambacho kimefanywa mbele ya mtume ndio kimefanywa, na kama kingelikuwa kimekatazwa kingekatazwa kwa kina mwanamke wala mwanamume. Hiyo ndio dini. Sasa midhali kiliruhusiwa kilifanywa na wanawake, basi walifanya. Na sisi midhali tutaingia katika neti tunafanya lujamu. Na katika yale maneno mengine anasema katika Imamu Nawawi amesema, wayusannu au wayundabu dharbu dufi fil khitan fil nikahi, na katika khitan imejuzishwa hivyo. Sasa wanaopiga hao kina nani? Khitani ni wanamume. Sasa kwa nini peke ipigwe dufu? Kwa hiyo ni jambo ambalo ni jaizi watu kulifanya katika kumsifu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wa harum majaz. Wallahu a'lam. Na kumalizia mwalimu, faida au usia kwa wale madrasa ambayo huwa wanapiga vanga, maana sasa kuna madrasa ambazo zikimswalia mtume huwa lazima ziweze kutumia bati pamoja na fimbo, na ukiwa kama nafasi yako ya shekhe wa wilaya Temeke na ni shekhe mkubwa sana kwa upande wetu sisi, unalipi la kuwaonya au unalipi la kusema, na nafasi yako la kuwaasa wadau wapenzi wa dufu Tanzania nzima bara na visiwani? Kwa kumalizia mwalimu, mimi sijaona hilo kama vanga, sijaliona kwenye dufu, lakini midhali jambo linasema manake ndio lipi. Hilo kwa kweli haifai. Kuchukua sahani na kuweka hapo mkapiga, hicho kimekuwa kitu kingine tena. Niseme tu kama vinavyosema kuna ngoma na nini, ingawa vitu vyote vinijaa hizi vinakubalika,
lakini kuleta sahani tena na vinginevyo ndio jambo jamani halifai. Tusifanye hivyo. Tutawapa watu kutupa sababu ya kutushambulia wakati hatuhitaji kushambuliwa. Kwa hiyo wale ambao wanaotumia hivyo waache mara moja. Si dini tena. Tunachanganya vitu ambavyo havipo. Wallahu aalam. Sawa, na hii ilikuwa ni Faraja Yangu TV na ndani ya kilingi cha Dufu. Usisahau kufuatilia mengi yanayojiri katika Faraja Yangu TV. Ulikuwa nami mtangazaji wako Toa Hamdungi Nyanza. Tuendelee kuburudika ndani ya viwanja vya Madrasa Najim. Wa hadha, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.